Furaha yako mzazi ni kuona mwanao akifanya vizuri shuleni. Lakini hayo hayawezi kutokea ikiwa hakuna mazingira wezeshi. A Plus Pre and Primary School. Shule ya kisasa yenye miundombinu ya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha mwanao anafikia hatua muhimu kimasomo kwa kiwango chenye ubora. Sasa tunapokea watoto kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Tuna timu ya kitaaluma yenye upendo, walimu rafiki, wanaojali na wanauzoefu katika ufundishaji. Muda wa masomo ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Na baada ya hapo, mtoto atapata mafunzo ya ziada kama vile usaidizi wa shughuli za nyumbani, program za kuongeza kasi ya kusoma, kuandika na kuhesabu, sanaa za ubunifu, klabu za mapishi, klabu za muziki, ngoma na mengineyo. Tuna madarasa mazuri na ya kisasa yaliyosheheni mahitaji yote kwa ajili ya mwanafunzi. Shule ipo Morogoro mjini, Kihonda Mizani, au tupigie simu namba 0754777755 na 0652007777. Karibu A Plus Pre and Primary School kwa elimu iliyo bora kwa mtoto wako.